Timu za Ketawu, Stima B na Muthurwa za humu nchini na za Uganda ziliandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya mchezo wa Vishale yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Chata City Hall hapa mjini Nairobi. Mashindano hayo yalikuwa ya kwanza ya mchezo wa Vishale kuandaliwa Nairobi baada ya janga la virusi vya corona. Jumla ya timu 30 zilishiriki katika mashindano hayo ya siku mbili. Mashindano hayo ambayo yataandaliwa pia nchini Uganda na Tanzania yatatumiwa kuwachagua wachezaji watakaoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Now that I'm the defending champion of singles, I'm ready to defend my title. Right now, nimefanya mazoezi ya kutosha. Kujiandaa, nimejiandaa sawa. Hii game ni kama karata. Kwa hivyo roho yangu naamini nitashinda. We are here having Kenya Open. We have teams from Kenya, we have teams from Uganda, we have teams from Tanzania. The last time we played that was 2019. 2020, 2021, we had the problem with the COVID and the sporting activities were not happening. So now we are back. Netherlands, they'll be holding a World Cup. That's World Cup in October. So if you have registered, we'll be there.